kuwekeza pia milioni moja mmoja unaweza fanya nini? Unipee milioni. Unipee milioni yako bro. Hiyo milioni wewe ulipewa ama ulifanyia kazi? Sina ubaya, ni kukuuliza tu. Serikali imesema kila mtu fanye kazi na mikono yako. Si ndio? Leviticus imesema pia. Kwa nini wewe unipee? Yata na mama tu kukusaidia. Unisaidie nini? Unisaidie nini bro? Hakuna kitu unanisaidia. Mimi niko kazi. Sasa unataka unipe hiyo milioni? Mimi niachie kwenda kazi kutafuta customer huko nimbebe nimsaidie. Wewe unataka unipe hiyo milioni ni shida. Unataka kaaje hapo? Si ndio? Hebu mwambie mimi niko kazi. Sasa huyu jamaa hapana, hii ni kitu serious bro. Si ndio? Hii ni kitu si huyu jamaa hizi nipe hiyo milioni. Si unaona unaniweka ugota? Unaweza je mpia milioni wewe? Unaoni hapo kazi sasa? Unaoni niko kazi? Nataka kumsaidia at least hata atoke kwa ndoto. Serikali imesema kila mtu ufanye kazi na mikono yako ukuze uchumi wa Kenya. Si mimi nakupea roho safi bwana. Ananipea je milioni? Hii ni kitu inaenda hadi polisi. Ati anipe milioni, kwa nini anipe milioni? Oya, piangu. Oya.